Naitwa Saidi Rabi, natokea Nampak Tanzania Limited, ni katika position ni Sales Manager and Human Resource Manager. Nimejifunza mengi kwa muda wa masaa machache ya leo kuhusu labor law, ambapo vitu vingi sana ambapo nilikuwa naona na vifahamu, lakini kwa leo nimepata uzoefu mkubwa, na hii ni fursa pekee kwa Watanzania. Sio lazima uende kozi ya muda mrefu, unaweza kwenda kwenye short course kama short training ambazo zinasaidia kwa watu wanaoangalia idara za human resource, rasilimali watu. Kwa hiyo nimejifunza mengi na ningependa hizi trainings zifanyike sehemu nyingi na wakati mwingi, zisambae Tanzania nzima, mikoani kote wajifunze, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana katika sekta ya rasilimali watu. Na ukiangalia rasilimali watu hapo zamani ilikuwa inashikwa na watu ambao wana umri mkubwa, lakini sasa hivi ni vijana, na tunataka vijana wengi wafahamu hili ili wajaribu kufanya kazi ziwe nzuri na zisaidie kujenga sehemu mbalimbali viwandani na sehemu ambazo hawana idara hizi. Asante.